Jamani, ngoja hapa, kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza. Jamani, ngoja hapa, kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza. Haya, kwanza mimi nampongeza sana huyo rais. Ndio. Pamoja na wenzake, na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo. Ndiyo. Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri. Ndiyo. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi na kupongeza wewe waziri wa madini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Wizara ya fedha na wapongeza gavana na wapongeza viongozi wa mkoa. Ndiyo. Wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha. Lakini nawapongeza sana wananchi wa Simanjiro. Nzuri wanatofanya katika kujitajirisha. Kwa sababu Tanzanite imekuwa ni kubwa sana, haijawahi kupatikana mahali pengine. Ndio maana namshukuru sana gavana na wizara ya fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri. Ndio. Kuamua kuinunua. Nimefurahi kuwaona na Mungu awabariki sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Simanjiro oye. Madini oye. Haya, kama wapo hapo sai sasa yu, kama kuna Wamasai, Subai, Eva. Kama kuna Wachaga Shimboni, Wacha Shimboni mai. Na Mungu awabariki sana. Leiza, hongera sana. Anajua Leiza sasa anakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa utatafuta mwanamke wa kusukuma. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mungu awajalie sana, hongereni sana kwa kazi nzuri. Asante sana Mheshimiwa Rais.